siku ya leo. Kwa nini bado naishi? Wakati mwingi tunaishi, tunaamka asubuhi tunadhani it is business as usual. Tunafikiria hasa nilala usiku nimeamka, what is wrong? Kuna watu ambao hawakuweza kuamka. Na nyakati za miaka zilizopita ilikuwa ni kawaida kuona watu wazee wakiaga. People ambao wameishi miaka zao, wamefanya kazi zao, wamelea familia, hata wakiaga ilikuwa si kawaida, lakini watu wanakubali ya kwamba kweli ameishi maisha ya watu, alikuwa anahubiri neno, alikuwa anafanya hivi. Lakini sasa, my dear brothers, today we are losing young people ambao hawajafanya chochote kwa maisha. Watu tunapoteza people even in high school ambao hawaje kumaliza assignment. They have not even recognized their assignment. But they are dying. Why? You will tell me it's ni ugonjwa. Si ni ugonjwa tu ilikuja. Si alikuwa mgonjwa akapasa. Si alikuwa haina hii. But I want to tell you, the enemy is snatching away young people. And the enemy is making sure he does it before you know God. The enemy wants to snatch your life before you even get to know your purpose. Yaani shetani anajua hapa ndio maisha iko. What do I do? I will launch an attack. Na unajua hiyo attack shetani anaweza launch kupitia matendo yako. Wakati ulikuwa unadhani na mimi naishi tu maisha yangu, na unajua kuna makosa unafanya, kuna dhambi unatenda, mimi bado ni yangu. I am okay. The enemy anangoja. The only place nitashika huyu kijana ni wakati ataenda kukufa. Anajua mahali tu nitakushikia wewe. Ni ile siku utafunga shule uingie ba. Kuna kitu itafanyika hapo, kuna vita itatokea, attack will be launched and your life is over. Na wewe unashindwa, si sikuwa najongoza mtu. Si mimi nilikuwa naenda tu, mimi sikuwa na ubaya na mtu. But you think the enemy anatembea mahali penye kuna roho ya Mungu? Hapana. Anataka kukushika mahali mtu umejiachilia. Ambao wanajua mambo ya sex. Hiyo ni neno ambalo si kawaida nitaje. Lakini today, young people, many have experienced sex ambayo ilikuwa experience ya baadaye. It was not for our season. Lakini tumeweza kufika hapo. Shetani breeds in sin. The devil breeds in sin. Anataka uone ya kwamba hakuna shida. Come on. Nitakuwa aje na girlfriend bila hiyo story. Si ni sawa. Si bora tu, you know, bora tufanye hivi. As long as everything is contradicting the word of God, be ready. Be ready. If you live to tell the story, ujue ilikuwa neema na huruma za Mungu na maombi ya wazazi wako. Kwa sababu shetani sasa ananyang'anya young people out of the hands of their parents, out of the hands of God, kwa sababu ya hizo dhambi. Wakati unadhani unajaribu tu. Unajua shetani ana permission when you are in the spirit. When you are always doing the right thing. You are always praying. You are always obeying your parents. Shetani ananga wapi? Shida huyu anakuanga so obedient. Shida huyu kijana anakuanga in the right place at the right time. Shida huyu boy huwa anapray na day. Natakanga kufinish na ikato kwa kuna star. Ako na star fulani. Anakuanga pro mathematics. Anakuanga pro English. Kuna venye anajuanga kuongea. Lakini shida, nitamshikia wapi? Shida yake, anakuanga tu karaisha. Mwona, ule mtu anataka kufanya vitu right. Shetani anateseka. Because when you are righteous, uko katika umbrella ya protection of God. Anashindwa kukushika. Lakini wakati una compromise, kidogo tu, unasema, hata hili mtu zimebogo. Unasema, hata kuna kitu watu anavuta hapa. Wacha tuvute. Tuko na stress, tunataka kuwa hai kidogo tu sahau stress. Anakungoja tu pale anasema, "Wewe finally. Finally kuna kitu kameingia. Kosa najua utaingia tu kidogo." Kuna watu watasema, "Si kidogo tu kama ni kidogo sio ya kutuhamu." But I'm telling you, kweli inaweza kuwa ulikuwa unadhani tu ni kitu kidogo. Hivi ni your heart unajua hauna any intention ya kuhame hivyo vipi? Hauko na intention ya to break the rules. Ni vile tu umejipata kwa hiyo kitu. Mkaona wacha tufanye. But my message is this. The devil works in that area. Unajua ingekuwa shetani yuko, tungesema ni sawa.